And with that, the 2023 season begins. Bruce, angalia mwenzako yule kule. Unamwona? Umemwona? Priana, what will you have to speak in a knee? Brother, hebu wageuze huko. Sema hi. Sema hi. Sitaki wewe. Utaribika. Nataka sitaki jaribu. Dani mimi I want to cross someone to cross water. Dani, you left your wife. Ha, imeharibika. Mama. Umepasuka. Mama. Mama yuko nani kaisikia? Ah, sema hiyo sema. Kuzungusha upate picha. Wewe unakunywa maji wewe. Uone hata hivi jamani. Now, seriously, what is this place? This
is heaven. Tena hilo mindo nimelipenda sana. Video hii nyie angalieni mmeweka mapozi. Bruce. Johnny kwa huku. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Now, seriously, what is this place? This is heaven.